Jehova ilio amona ukuti na pabukila kukumona lesa abidikishe kuli wene mukati kachimpusa chamyunga nokutila Mose Mose nao atile epondi elio atile wipalama pano fula indiato shobe kumakasa yobe icho apa wiminine pamushili wa mushilo yes. L'Éternel vit qu'il se détournait pour voir. Hein? Et Dieu l'appela du milieu du buisson et dit, « Moïse, Moïse !» Et il répondit, « Mais voici, Dieu dit, « N'approche pas d'ici, ôte tes souliers de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est une terre sainte. » Il y a Yahweh à mon okuti monse à la palama kukumone chimpusa. Lesa a mwita ukufuma muchimpusa ati. Mose. Elo enata asike. Elo isa wekesha po mose. Elo nomba isa asuka. Awe Yahweh. Epondi. Elo nomba nao aya asuka ati. Epondi. Efyo ha? Nishi amuitile Mose. Pakweba te aweshe pwegeni nishi Mose ta asiki. Nikusema alimuitaka Musa. Pakusema Mungu arudishe po tena mala ya pili. Nikusema ya kwanza Musa ashikujibu waki. Kute ya... Efyo? Jo vile. Ha? Sete kuma. Charishan. L'Éternel vit qu'il se détournait pour voir. Et Dieu l'appela du milieu du buisson et dit. Moïse. Zi. Zi. Moïse. Et il répondit, mais voici. Ah. Ati, icho, il y a Yahweh à mon okuti, Mose à la palama. Nishilesa, aisa pita, aisa pisha mo consultation. Nishima mungu na kwa kupitisha consultation. Nishu ukulolesha buino buino. Anakuwa kuangarisha. Hello, aisa sanga nomba. Anakuwa kukuta. Atama tonton kanyo yakwe. Mawazo yake. Na direction ya tonton kanyo kwakwe. Na direction ya kwaza. Ale tonton kanyo kuisa. Hello, kupalama. Hello, nomba aisa muita. Isha ena ata la palama. Hello, aisa muita timose. Muita Musa. Ena taaswike. Yesu kujibu wake. Again, I saw a keshapo. Mose. Hello, Mama Mose. I saw Sukati. Epondi. Présent. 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 Dieu, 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 présent. Epondi. Présent. Et à moi. Directly. Directement. Ah. Lesa mwebati. Nao atile epondi. Eh. Elio atile. Nao atile epondi. Epondi. Elio atile. Wipalama pano. Fula indiato shobe kumakasa yobe. Ichipo peni nishina lakupela iwe. Wipalama pano. Lua ile ntakupatia wei ushichofe hapa. Dieu dit, n'approche pas d'ici. Berenga kwati ni shule landa, but n'approche pas d'ici. It is out. Dieu dit, n'approche pas d'ici. No. It's not like that. Aina vile, unapasha kuonesha ile n'approche pas d'ici, ni kufanya je. Pale uko nasoma, uko naonesha na bila uko nasoma, unabionesha. It is what they are calling the negative condition. Jole banaitaka sema condition negative. Now speak it. Sema hayo sasa. Dieu dit, n'approche pas d'ici. No. Hapana. Ah, in bem. Elio lesa atile wipalama pano. Nishi installe salela ndati wipalama pano. Ile sa Mungu anaanzaka kusema ushichofe hapa. Randati nishi muri amkati ari arishani. Ni kusema mule ndani mule arwaje. Na fulwa. Sasa. Jofi. Na sasa. Jedi. Jedi.
N'approche pas d'ici. Non. Pan. Ah. Eliolesa atile. Oui, pala mapano. Eliolesa atile. Oui, pala mapano. Mungu anakuwa kusema. Ushi chofa. Oui, pala mapano. Ushi chofa. Eh, kufuwa. Jo kushirika kule. Oui, pala mapano. Ushi chofa. Ni sini affirmation. Ili nakuwa ni affirmation. Eliolesa atile ati. Mungu anakuwa kusema. Oui, pala mapano. Ushi chofa. Nishilesa na afulu wa mwini. Kusema pale Mungu anesha shirika mule ndani. Eliolesa atile kuliwene. Ndio Mungu anakuwa. Oui, pala mapano. Ushi chofa pa. Fulen sapato. Vula bilato. Fulen sapato. Vula bilato. Nishilesa lera na nomba na authority. Pale nukusema Mungu kuna sasa na authority. Vula bilato. Panche ndapo uiminine. Baifashu nesha shima. Ya uishi batri patakatifu. Wow, yu asima ni pafashu takatifu. Direct ya lengelo nomba Mose. Tue kirifanyaka sasa Musa. Ukwe ikisho mtuwe nomba. Kunjamisha kichwa yake sasa. Nishilesa ale mweba. Kwa atilesa uafulo. Arianzaka kumonesha kasa Mungu anesha. Iliolesa amono kuti. Mose alapala makuliena. Musa atamutu. Elu aisa muita nomo kwa mchimpusa. Mose. Musa. Ena taasi. Yashi kujibwaki. Elu ekena aisa wekesha po. Mose. Elu aisa sukati. Mukwai. Repondi. Mi uyu. Iliolesa aisa mweba shani. Mwana kwa mwonesha nini? Wipala mapano. Ushi chofa hapa. Nishu wiesha. Ushi pime. Nose. Eloleza isa mweba. Mwana kwa mwonesha. Wipala mapano. Ushi chofa hapa. Wiesha na ngu kwesha. Ushi pime ataku pime. Panche ndapo wimi nina yuwe. Baifa shunesha shimama weye. Patakatifu. Nifashi takatifu. Mwamba fula fesi njato. Fula mbele bilato. Fumia kwa nsapato kumauri yove. Tosha kumikulu ya kwa binatu. Panchende hapo wimini na. Taifa shunecha shimama. Wiesha. Upala makuline. Meku nichofea. Pari ya pene Mose na Ena. Pantu ili ishi wili ya kwa reza. Yari kwa tiria bukari sana. Elo nomba Ena Mose. Aisa fukama. Huku tina. Ukulolesha ukulesa ani. Kwa ngari ya takule Mungu harikuya. Elo nomba Aisa tampa mba kula mweba. Kanshi fina ufule njato. Saifu na vula bilato. Ndiyo. Nineleza. Nimie Mungu. Wapankambo yako. Ningisa. Nesha shuka. Nomba mwewe neta mwachishiba ati ningisa. Atakwe ya mujo kusema nesha shuka. Ta mwachishiba. Amukujue. Dati ningisa ine. Nesha shuka mie. Ningisa. Nesha kuya. Ta mwachishiba. Amukujue. Nomba lero ndefu wa mkwishibishi. Asa leo minafia ni kujulishi. Inelesa. Wafukolo fienu. Wapankambo yenu. Ningisa. Nesha kuya. Pantu. Ningu mfuwa. Nesha shikia. Ujoshi. Kwa hawa na wandia bena Israel. Ifyo wale chula mwe gupto. Eche ndenge ne ukwikila. Elo. Ningishiba mkwishiba. Nesha kuyua na kuyua. Anapange ya bari hawa lewa chusha. Icho wale plana kuya bachitira mailo. Namba nishi jibi sana. Asa. Nikibaya sana. Elo namba na isa chita profit. Chosa zamina kwa kuprofit. Before. Kabala fikirishi echo wale tontonkanya. Kaisi nechukule njikile fasi fasi. Ile wale tontonkanya kufikirisha. Nishi wansa nge nena nene nishi nifika. Nisha chafika. Namba iwe na iwe. Asa we na we. Uumi wobe wali wafie wale kereshiwa. Noko tu wakwachiliwa. Wali wafie wale kereshiwa. Noko wakwachiliwa. Wali wafie wale kereshiwa. Bune kalaka tu. Bune kalaka tu wakwachiliwa. Iwe. Wei. Nishula chula fie. Nisimogu na teswa tu. Chilanshita. Sa yote. Problem ila chita. Mambo nafanya. Ya Afrika elomba wamba kupepa. Joso unaanza kuomu. Awe. Abana. Awe. Abana. Nomba angacha kwebati ni infwa. Asa kama ni lufu. Icho batandike baria. Ile bari. Elo nomba infa na ya kufikira. Kutu wa pepa shani. Inakufikia jeja. Yeshi kumfu wata wa pepa. Utaomba je. Kashi fureleza obe. Asa inapasha mungu wa. Abe wa anguka. Akuye wa rapi. Leza ule mona before. Mungu leko naona afa. Inta shubu afi atabula afika. Afa mambo ya ena afika. Ena aikira. Ye anashuka. Ayafi sama panchende. Anenda kufucha wa pashi. Apo tale moneka. Pale ashoneka. Kati umuntu ena. Mungu kutia mona kofio ulubingu. Anezikona kotuki ulubingu. Ulubingu ulubingu ya moto bati chimpusa chile chile bilima kikuna nomba ata chile pia kikuna waka me akilungule tena chile bilima fie kyo kikuna waka tu kina teketea kikuna teketea tu
Ngaba amone fio. Kama banona vi. Nishikare kamu chenshi kutika abako. Nikusema ile shima napasha kuyapo. Kutika abako. Inezi kuyako. Nimbire satara ambo kuchita muriwe. Ile sa Mungu ayaanza. Nimbire satara ambo kuchita muriwe. Pengine Mungu ayaanza kutenda mwako. Nomba chifure chilubingu chena. Asa inapashwa ulipinguyo. Inatanguria. Iti lela ngirati. Ile kwa lesa. Kusema, nishi ala bomba muri uyu muntu. Eko natumika ndani ya uyu. Chilubingu chiria. Nukusema ile ulipingu. E glory. Jo utukufu. Nishubu kata. Aleluya. Amen. Wena nishubula tangirako. Yo inatanguriaka. Na angubari hawa tumwa. Atabale batuma. Instabari mulia munchende. Ile sabari mwaka. Mwale pepalesa. Mule mule fashi baranzaka kuomba Mungu. Elo baisa poke elo mpashu wa mshi. Banakua kupokea Roho Mtakatifu. Ati yawe, barisa mwona kofia ulubingu luwa murilo. Barionaka tu ulubingu ya mwoto. Elo, tekwe bati mpashu wa mshilo. Awe, ulubingu luwa murilo. Ulubingu ya mwoto. Elo, pakuisa mwona. Asa mkua kona. Kari ya kalubingu kamurilo. Kari ka ulubingu. Pamutwe wachila umona umo. Elo kari yake ne kari ya kachipapusho kari ya kari ya kare ngele bari avantu ukuwama nombo kusesema kwanza kutabiri kwama nombo kulalana nishi ni insansa bambina vela ni mwenso bengine ni boka ya rifiechi mwenso pushe isichi necha mwone kila pa chenshi nomba pari ya nomba kari ya pakwiri pushe ati chenshi icho elo nomba secret ya mwone deja secret na onekana nomba ngolu bingu tapari kama ulibingu nishi tete pabe na ngukuri ipusha. Nikusema ata kujuliza kunyewe akwezi kuyapo. Elo nomba ngamu uumi bobe. Asa kama maisha yako. Ukuri ipusha na kwena takuripo. Kujuliza kunapo. Nishita waka kwati. Nikusema austapata. Kionse fila ambila pesa. Yote binanziaka wapi. Pame pusho. Pamauizo. Nishita bantu waleri pusha kanshi uriachirishani. Bantu wanajubwe. Nishita waleri pusha uriachirishani. Nishuishi beno kushivatawe. Nishita waleri pusha chiria. Kile beko na ujulizia. Kitafika. Kanshi wola richita kuba nani. Asa wewe una. Nishi wola richita kuba nani iwe. Unajifanyaka kuya nani. Iwe. Wei. Wishi meati. Yua kusema. Directly. Directly. Ijo wale fwayo kuishima. Kile beko na fia kujua. Nishi wala chito kuwa. Nikusema batakivumbula. Amen. Ngata chiripo nishita chaka beko. Kama kina hapo. Nikusema akista kuyaka. Taweshi wana ukushi batu ni Andrew. Aba yu nakuyasema uni Andre. But Andrew na ena ni nani. Me Andre na ena ni nani. Wishi batu kwa kawe na nguchima. Nikusema akusta kuyaka ta kintu. Ichi lewa po. Kile kine kalaka po. Ichi lewa po. Kile kita kuya po. Kile kina kuyaka po. Kile kina kuyaka po. Chila konka. Kina fuataka. Iri pusho. Ujena ni nani. Ye na eni nani. Wishi batu nishi. After chiria. Yu wakusema apre ile. Icho awe ni waleto mtunkanya. Ile bobe nye biko na waza. Echa laba po. Njo paka ile takuya hapo. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Ati ichimpusa achalebi lima nombo kupia achalebi. Asema kijiti kilikuwa na waka mekulungula akilungule. Elo Mose esala. Na Musa kwa kusema. Kampala meko. Nichofeko. Elo mwana shebu nobuino. Nishi chimpusa. Ninchuya nini kijiti. Kikuwa na lungule. Kuna waka me akilungule. Kanshi nishi kanshi ya lenga. Ninini na fanshisha. Nishi value. Kwa ati ichimpusa. Kama kijiti. Elo nomba chalebi lima. Kirianza kulunguwaka. Apia. Na kulungua Mish Moses nikusema gatato ntonkenye pia kwa mako kuwaza bya kuchofe yako ita lengene Moses kile kilifanshisha kamusi kwa mako achofe yako kampala me njua kuwaza sema achofe yako njua ilianza kupia kuwaka mekulungua achikuwa eti mochi nena iwe nipamona uwe kama baloshi ileku ishile chipempu kama baloji bona kutembele pantu ula bili mafie mewe batuku pia tao uko na waka tu kulungua aulungule amen aleluya amen ngendoshi kama baloji ila kuishile chipempo beko na kutembelele pantu iwe nishi ula bili mafie uko na waka nombo uku pia mekulungula taule pia aulungule elo nombo endoshi atikashi asa mloji nisema kampala meko ni elo mweleshe nishi kashi si chimpusa chila birima vye tatu kupia tajipia mekulungula akilungule nomba ukupia kashi nishi asa kulungua ni nini elo nomba kutituwa pirugula po nomba paria nishi ukupia tunezi usema pari kulungula kwati mengo firia mango te ilapia
embe, embe shinaiviaka. Ah, nomba ukupia nomba. Okay. Tuachinja nomba. Tunachange pale sasa. Ukupia kuivia. Kashi. Iti chimpusa. Iki kijiti. Tena chila birima fie. Kyo kiko na bati, waka. Bati tachile fwayo ukupia. Me akipende kuivia. Echa lenga nomba endoshi. Echa lenga nomba malaria. Echa lenga nomba ma problems. Uku iso para makuriwe. Fatu, natumona, iwola birima fie. Chila ashita nishi. Bulesa pariwe. Bumungu pa. Epo buaba. Bala randa ayena. Kwena bulesa, bulesa. Nomba, ta ulepia. Awivye. Kashi, kututu wa para mako. Nekusema, ah, pana. Tunupasha mbele kuchofe yako. Chue. But teaching kids, eh? Tio, ba, kwa iba tata teaching. Chile pia fie. Chile pia fie. No, chile pia rima fie. No, mba ukupia tachile fwa ukupia. Emu kwa hii. Ukupia nise ukukua luka. Kwa luka. Kiko na lungula me akivi. Every day. Kila shiku. Lelo mwaisa. Tuwa shimikirechi. Tunahubili. Nishite kupia ulepia yu. Shine kuivyo kuna. Nishikubiri ma ulepia. Nikulungula ukua luka. Nomba ukua luka. Asa kuivya. Urifie filia fin. Echa lenga nomba ndo shata wewe. Kiki nafanyisha sa baloje sema fana. Lekel first para meku. Acha mbele tuchofe eko. Ero nomba tuishi me kashi. Uyu wino ipantu wa pashilo. Ni wa pashilo. Nomba bushilo wino muri ena taburimo. Ndani yake apo. Ala waisa nomba kusa pala makuri. Choba na kwasa kuchofe. Waisha kuifita kumsa. Unapima kuevya kwa. Waisha kuifita kumsa. Waisha kuifita kumsa. Pantu nishi. Ula birima fie. Sema wewe uko na kukupia tau. Mekuivya awivye. Musa ti Musa kampala meko ni chofe ko ndoleshe yangarie nishi chimpusa ninjua nini chile bima nomba tachipirile me akivye grace na chance bati iya riko kuchimpusa na neema ile riko yaka kashilesa emo ari Mungu ye alikuyaka. Kashilesa emo ari. Ni kusema Mungu. Kumbe. Kumbe Mungu alikuyaka mo. Nomba we ula birima fie. Asa we ula. Bati na leso omu inetari muriwe. Na Mungu mwenyewe. Ule mba fie. Kuimba mwenyewe sana sana sana. Unaimba mzuri sana. Bati leso omu inemuri ya mukati. Mungu mwenyewe mule ndani. Tarimo. Anamo. Nomba angacha kwa tiba palama. Asa kama sasa banachofu. Ukulolesha kwangalisha nishi kashu yomuntu huyo abirima sana mtu anaulungula sana hivi wala tsashana utafanya je unashimikira fie nomba nishi no lulumbi lo tsashani na kavumo nafanya nini hivi ululumbi nishi eti lubingu chiria kavumo njo ulubingu ulubingu lwena nula dose fia pusana pusana inakokotaka bya kuachana cha insha nishi unashimikira ile saa uko na ubi but muleza muri iweta muri bumungu ndani yako bali yale na wale fwayo kuishiba bale beko nishi bala palama Bo, kuisamona festi. Kashi nishi uyu muntu uyu. Abirima sana nomba ukupia ena talepia. Ashivye. Nomba ngacha kwebati. Baesho kupala mako. Amuna kuchofa. Bati tapari nangu ishi wirimo. Amuna kasa uti. Ile kulandila ko. Ile kuna kusemea. Uishi watibala kuchitefia kwebata kurumsa. Uyue kusema bata kufanya bintu mwa ustawazia. Wala chula. Ni shikutu wa alanda tile sataba ko. Eh, le sataba ko muri wepu shele sa emwane. Aba. Eske ndani yako mungu kwa mo? Anamu. Le sataba ko chishinka. Mungu biya kweri. Ifyo le landa nishite ufi. Bilo kuna sema mungu kwa lakini. Aina bongo ni biya kweri. Sana pantu wa abepo ufi. Aina kusema kama na sema vile otu. Ule mba fie. Ula shikira fie. Nishula chita fie fia pusana pusana. Bati le somu ine. Mungu ya kweri. Nishibati chulubi ingu chabulesa Epo chilipariwe Chapo anishi Chila chulubi ingu chabulesa chila Chala kuto usela ma problems Elo nga ma problems ya isa Chukwile nomba ule lengo lubi ingu kuwapo Achite defense Ula nafanshisha ulubi ingu kuyepo A defendre Elomba ishte amose Atampo kuyati mparlament Ilesa musa nanza kuwaza sema ni chofu Direct lesa tawe Chifule chita protecti Ichimpusa Nifanyi proteksyon kukijiti Pantu mose ale paramina nikuisa Aranzoko chofu yaka wapi Uko ale paramina nikuisa Kula aranzoko chofu yaka Awe uko ale paramina nikuisa Ale paramina kuchimpusa Kuchimpusa Ushe kumurilo na ngu kulubingu Awe Esike ni kumoto ubia kulubingu Alepa la mina kuisa uchimpusa. Nombe chimpusa nani? Keni uwe ule birima yue. Aina uwe ya ulo kuna wapu. Nishimose ena alifia kachema fia wampanga. Musa ye alikuyaka tu ni
Wafitekwa kachema fye. Tu. Nomba aisa dabwa itilecha kupapusha sila cha Monica. Kile kya kushia. Nomba sala tatawe na lapala mako. Kwisoko kuchimpusa. Ewa mula nduashi mbone. Asa nchuya nini? Kumoneshi. Kumoneshi. Kona nini? Kumona pamula nduashi chimpusa chilebili minabati. Ukumona chinshi ichimpusa nishikuya sambirile chimpusa. Iwe chimpusa nishi kashi ulebili mina batu ukupia taupirile. Yari plani. Elo mdese sosha. Mose ala palama. Kashi le kafe sumuite. Elo kuisa muita numa peshinari yakwe. Iwe endoshi. Iwe muloshi. Iwe kamalala iwe. Iwe sakala. Iwe kepaya. Iwe muwachi. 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 Tasumine. Ilo lesa esa msontati. Niwe mchende. Eno ni tasumine. Elo ikena esa mwekesha poti. Niwe mchende. Elo salanda peye chishinka ni niwe mchende. Nishita basumino mkumu. Nikusema abaichiki yake pamala moe. Aleluya. Amen. Tabasumino mkumu. Abaichiki yake pamala moe. Lesa isa ita Mose. Musa na wako mwita. Nangu mande. Si mande kimia eu nessa essa boa chapo again mande essa landa te epon present essa essa mwate wi para mapa usichofa nishi chaba no mechifukushi za pale sasa nakuwa ni kishilani ngalesa le kuita kama mungu ana ngalesa ale kusonta na kama mungu ana kushona nangu pau viwobe nangu pa promi ya shani atapa mambo ya wi pange fitala usifanye bubishi. Wipange fitala. Nishi nga kusonta ti iwe. Kama na kusonta tu sema uwe. Tekani. Kwazi. Elo ngacha kwa wata wekesha po geni. Elo weta ulefaya. Nishi lesa ala afuwa. Afuwa kufuwa nomba. Ala kwa batikashi. Wipala wala panopeni. Nishi uyesha. Usema ushipipe. Elo. Itile konka po geni. Kile kita fata. Fula fesu ni nsapato yo. Fula mbele na minatubi ya. Nishi kukulanda shalati. Nomu chinshuwa ukwete iwe. Fumi hapo. Na eshima inyewa una na yotoku. Fumia. Na heshima yenyewe ile uko nayo toka hapo. Tosha hiyo. Tosha hiyo. Aba letu chushefwe. Bale bana teswa kashi. Nishi bala ridika panche ndi pari ya pamulu sana. Bana ridika pa fashion. Kwati bashimu tindikwa. Ya kusema ba heshimiwa. Ani neshimu tundi mutindikwa. Ani mheshimiwa. Nishi bala ntina. Eole sasa mubata uipala. Mungu anasema usichofu. Uiheshe kupala mina. Ero nishi no mchinshu kumia po mchinshu panche nda hapo ulefu ayo kunishukua palama pale aisa pusukila chimpusa cha aisa pusukile nshi butakatifu wari muri chene amen nomba iwe sasa we ulefita fye nishi waya kushilo 16 hours kutula pepa mwaisa bati ifi chitua nifiri afile fia obe fia akale firia mifano efio waishi ile ya zamani ile inashaka yuwako waya afia mukupepa ile shani shani ile sawa ni shani shani ni shule bima ukusema uko na ulungula no ule bima uko na waka nomba ukupia asa ta upirile awivye elo nomba asa chiriachi na chulubingu chiria kile kilubingu chala kudonsela problem kina kukokotea mama chala kudonsela kita kukokotea mama na chadonsa problem kama kina kukokotea mama wala kusikile chinshi nishingacha kweba chishinka mulesa wala muriwe mungu buko nishikwari wa ulubingu kunekalaka ulubingu ulubeta tigonga uleba netaka sema gonga the fake ulubingu gonga nga ulubingu lobe nishi ni fake kama ulubingu yako iko gonga wafwa unakufwa chirifi ebu no sana uku ikala apa abu ulubingu kuchila ukuwa na ulubingu ulubi fake ni muzuri kuikala kwa shipo ukuwa na ulubingu olio ya kuwa na ulubingu mwa gonga mshima yoda nishi epo muri emu kwa eba tate epo njimu kwa hini mwamfu apu enzi mwanashiki apu nini paifu wa shimina shiki yapo problemi ya lubingu. Setadiri, mukristu wakati tunakuyapa hapa kanisa, tuko na omba. Njo lubingu lule tunapani. Chofea hapa. Wakati tuko na kuya kupriyeri ya merkrepi. Epo tuisa kuma pepo ya pali chitatu na ngupatende. Ekweba chinisi tulesa, mkuwasha unani ulubingu lwesu.
Non, bah, insistez pas tous les bingoules, on va te trouver ma barrière, tu m'en as calou bingoua canon, non? Gefio, ah, fondo à quoi, yes. Ati, ruyalou bingoua, tu dois te la ma problèmes. Non, manga chakwe, tu dois commencer la problèmes. N'y suis pas couti là, mouli, ouais, tu fouilles pas sangue, mon ou putakatif. Nga chakwe, tu putakatif, ta mouli, n'y suis koufou, à popene, one time, non, posa nangwa kashita. Non, mais les fois, quoi, panichi, kuba, fi, aba, lubingu, ulua, chine, chine, ou kuchiro, kuba, no, lubingu, ulua, gonga, mkwai. Eh, chinka, fio, mwa, landa, bayoda, nizi. Pitontulu. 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 Inende, nevati, ulubingu, lo, ina. Ula, dosu, fia, pusana, pusana. Ina, kokotaka, bia, kwa, chana, chana. Kwari, babantu, abe, kata, enswa. Kuri, kwa, kabantu, bale. Kwari, babantu. Kune kalaka bale bana bambaka bainswa. Ngamulefo akwe katenswa. Bale katenswa nishu no murilo. Hawe. Bale katenswa mu lubingu lwa murilo. Bana bambaka inswa na lubingu ya moto. Aba bambake inswa na moto. Ngacha kwe wati. Ni kusema. Mwaasho lubingu. Kama unawatisha lubingu. Elu namba inswa. Na ngacha kwe wati. Ya haribu kutari sana. Kama ilikuwa mbali. Ya la palama. Sima itachoka. Kumisho ni ashani. Kuya mwona bwino bwino. Kaishi chile ya chilu mingu chile dirima paria. Nishita chile piri la. Okay. Na misio. Bainso batatoka mbali banachofa na misio ya kusema. Bangarie mbele baone. Iwa mwena tontrati. Nishi inso ile safie bantu chilu mingu. Awe. Eske inso yu na kuweka ya sema njuni kilu mingu. Wapana. Inso ala fayo kuishiwa. Kaishi nishi kaishi. Chili achi lubingu chili paria batu murugota uripo elomba ya isa kuisa muna ati nga ya isa filia problemu chili achi lubingu chila puskirenshi ile lubingu napone yaka nini bantu inswa ilanaka juu inswa inachoka gayanaka kama inachoka inanguka chini elo nomba yona wole ikate inswa asa wena wole na bambaka inswa nishuku ikata nishi na breni huku ikata uwa chenjela. Ah, ni kusema unapasha kwa kuna bamba na servo, kuna bamba huku mkalamushi. Uwa chenjela. Huko mkalamushi. Bantu paria panshi paria. Pale na pesa ifia pusana pusana. Bana kuyaka bia kwa chana. Na pesa. Na pesa. Pasha kuya. Ifia pusana pusana. Bia kwa chana chana. Fionse nishi. File konka, file fine, file pona kuisa, kulubingu. Biote sasa bile biku na binesha kuya pale, biku na fuata ile kuna nguka kule kulubingu. Elo mangacha kwa batauri wa chenja. Asa kama una mkalamushi. Kutu wa adaba wa fula kuria kuine kuisa kulubingu. Unaezi kushutukio na kufuja. Nanguinsoka kutia kusumiza kuria kuine. Wala nyoka anezi kuria kuine baka kule. Wafa na ukufu. Unakufa na kufu. Noma nishi kushilo na kwenu uku. Asa kushilo na kufu. Kulubingu lwa murilo. Ni kulubingu ya moto. Nishi file palama. Bile biku na chofe ya. Fingi. Elo mba file fwa ya isha ti. File fwa ya file po na kuria. Kishi nkapa lesa epo ali. Lesa epo aba. Mungu ye ekwa. Nomba. Ifi lepo no kukuluvingu. Bile biku na nguka. Ifi na ifo tulefo ya kulari. Bile na shetu. Nomba iwe na iwe. Asa we na we. Gacha kwa tina awi isa filia. Kama unakuya fi. Nishifile ube uwa chenje. Unapasha kwa mkalamushi. Sana fie. Sana na fie. Kula ulesha pari ya pene hapo uimi nini pari ya. Parishani. Ati nipata katifu. Kwa afumi yako festi nisapato. Nishumu chishu na wakabati. Nini nini. Awe. Kurita kwa tishani filia. Unajifanya tu sawa. Che. Hallelujah. Amen. Kuichita kwa tishani filia. Nota tipantu nini. Pantu ni kulubingu. Awe walada wapari ya pewa chashani. Baha kusuma. Unafanya nini barakuluma. O pantu nini nini. Nine komando. Nine chite. Nine chite. Kulubingu. Ifi filepona filepona. Kutu wada wapari ya pewa nensoka chashani. Ya kusuma. Anakuluma. Nispanche nde patakatifu. Bafashi patakatifu. Paribe fia pusana pusana. Pena fila konga. Ifi filepona kuisa. Kulubingu. Bile biku nangukia kutoka kulubingu. Elo nombo riomu anakashuri. Uya Yesu abelatea ukwena chata la muna pochite kilo chai fi muisraeli. Nishu yoma na kashi hasu kesha natiawe. Kantu Yesu amwe belati. Teti mbule fia kuria fia habana elo mposele imbua. Shwezi kubeba bia kuria bia batoto. Bia batoto ni tupie imbua. Elo yoma na kashi hasu kesha natiawe. Imbua. Imbua. Ila tolako. Ina nukia.